Wewe mudomo leo nimekuja kukustaki wewe. Hmm? Wewe mudomo. Hmm? Kazi yako ni kuongelelea mambo ya madim, mambo ya watu wengine, lakini uwezi sikia vile unanuka. Kazi yako ni kunuka tu. Hmm? Hata uwezi ambia muko mkono at least ichukue brush kubrush. Hmm? Kazi yako tu ni kunuka nuka tu na kuongea mambo ya watu. Hiyo kazi nimekuja kukustaki. Wewe mkono na wewe. Hmm? Kwa nini na wewe ufanyi shughuli ubrush mdomo? Hmm? Ati ija kuambia. Hebu ipiga kofi. Hey, kwa nini unaniumiza na wewe mkono? Wacha ujinga. Ni mimi unapiga ama ni mdomo? Piga mdomo. Ay, ay, ay. Hmm. Kalibu ngoya da meno. Kwa nini meno ndiko na shida ama ni mdomo? Mdomo ndinongia mambo ya watu. Wacha ujinga wewe. Na wewe macho na wewe, kazi yako ni kufanya nini? Kuangalia tu wasiana watu wana uwezi ambiana na mudomo mumu. Hmm? Na vile munanuka. Hmm? Wewe mudomo mtakupea suspension ya 2 weeks. Hmm? Na ninunue padro. Lazima nitakufunga. Hmm? Suspension ya 2 weeks. Wewe, ati tumbo unasema nini? Hmm? Ati utasikia nja? Hapana. Nitatafuta nje ingine, sio mudomo tu inaweza kupia chakula. Hmm? Hapana, mudomo lazima niipe suspension. Hey! Kwani mule mzima mumeichana mkutano? Hey, ati mutakonda? Hey! Sawa, aina shida. Hmm, kama mutakonda, hata mi unajua bado nitakonda, junyinyi ni wangu. Hmm? Sasa kile tutafanya, aka kamudomo tutaka sanitize na maji. Hmm? Unasikiaga tukiita maji, uko maji. Hmm? Ndio hii. Lazima tuka sanitize. Hmm? At least kaacha, unajua kakisikia ukali. Hmm? Kataacha kunuka. Hebu tuone. Acha nikatafute Colgate. Kama hiyo ndio maji mnakunywaga. Ai, hapana. Ai.